I just spoke with him not even 30 seconds ago. Oh. Wait, why are you recording this too? You my nigga. Kabisa. Freshy. Sasa hata ni ngapi? Ko freshy. Fanya freshy. Wang Changli. Wang Changli. Yeah, Wang Changli. Do you know what the fuck is this? Sa plus na 1150. Wang Changli. 1150 ni yenye nilikuzigia 447. Milano City. Lakini ulikuwa ni juani. Sasa tuseme plus wa juani. So hiyo ni 13. Hiyo ni 13 plus 2. 14. Kuna Jose ya Joseph. Kuna sasa inafaa ingia hapo saa hii ya Java. Last punch.